Mr. Kindiki, ni mimi natoka Kisumu. Kuna kitu niliona kwa habari ati asubuhi mtu ajaribu. Akijaribu ataona. Mimi naona Mr. Kindiki saa inaenda. Kwa nini unakataa kushika simu yetu? Kwa sababu nikiona ere ya kondole, kibuye, juakali, roundabout Agakan, Manyata, hadi kacho kule, watu wako tayari.
serikali ya Ruto. Waol. Waol. Wanatutupia. Wanatutupia kia gasa. Sisi tunaunga ubaya hata na watu. Leo hii hakuna kuzungua polisi. Unga. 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 Kindiki sana kwa Weka microphone hapo. Weka microphone. Okay. Kama leo Nakuru wametoka hata yajitokeze Kenya si ya Ruto hata hii ndio tia na umechoka Kenya si ya Ruto mlikuwa mnataka na tumechoka kutoka tumechoka Nakuru tumechoka tumechoka Nakuru tumechoka songa hapa eh kutoka kutia na nini. Yeah.
ukiongozwa na gavana wenu.